ikawa compulsory, ndio imezaa majensi wamesoma sana. Kwa hivyo education is in a crisis, and we are giving notice to this administration which has no idea, absolutely no idea on how to go about it, that we will mobilize this country to say no. If you are going to make university education only for the rich and not for the poor will rise and claim their position. Wangapi wako tayari kufanya hiyo? Hatutakubali muendelee na kurabish katiba yetu. We will not agree to the rubbishing. Amepata roho safi huyo. Bebe kidogo. Kwa hivyo basi, tukiwa na hii team, musiwe na kufadhaika. Musifadhaike wa Kenya wenzangu. We have the experience, we have the determination, we have the inspiration, even from the prayers kama ambazo tumesikia hapa leo, to stand in the gap and not allow this country to go back to dictatorship. Hatutakubali, na sisi wenyewe mjue, mkituona hivi na timu inaendelea na kukua, tutaenda kila sehemu ambayo Mungu atatusaidia Kenya yetu hii kueneza habari kwamba Zakayo na timu yake, hata kama wakumbatiane kivipi, wataelekea nyumbani kwa roho safi, because they have failed. They have every reason to tell them they have failed, and we have, in our own estimation, the ability to get this country on its right track again. Kwa hivyo 25th, in fact mimi naona kwamba 27 Jumanne ijayo, sisi wanaazimio tutahakikisha kwamba kila 27th of August becomes the Constitution Day. Wengine hao walioipinga hiyo katiba hawataki kusikia juu ya katiba hii, kwa sababu katiba hiyo ndiyo tupatia wananchi wa Kenya uhuru wa kufanya maandamano, uhuru wa kufikiri, uhuru wa magazeti. Hawa wao pia they were not spared, waliumizwa Nakuru, kila mahali. Na wengine nasikia kuna mjumbe fulani anataka kuleta sheria, apindue sheria to outlaw maandamano. Huyo sijui anaishi Kenya gani, kwa sababu it will not even happen. I want to tell finally serikali hii kwamba because of messing up with education in Bangladesh, vyuo vikuu vya Bangladesh ndivyo ambavyo vimeleta mageuzi mpaka waziri mkuu wa nchi hiyo akakimbilia India, akahama na hiyo nchi ikasema we cannot have education only for the privileged. Kwa hivyo mkicheza na elimu, you are quoting a proper and bringing to fruition na conclusion justice for those who have been killed, justice for education, justice for the poor. Na huku wanajidai wanaelewa maslahi ya wanyonge, na wao wanazidi kuwavinyilia wanyonge hawa. Kwa hivyo finally tunaona hivi, askari polisi ambao waliua vijana wao, hata kabla ya kufanya ile wanaita serikali broad based ambayo haieleki. It is actually unconstitutional if you ask me, because it undermines the principle of multi-party democracy. Anything that undermines that principle is then unconstitutional. Wao IPOA, Independent Police Oversight Authority, wamekuwa incapacitated to the level, wale askari waliua vijana, miezi miwili baadaye hatujasikia hata mmoja wao amekamatwa na amepelekwa kwa mahakama, kuonyesha impunity is the name of the game. Yani unaulizwa mutadu,
serikali ya kifua. Koome aliondoka kwa mamlaka akajiuzulu. Mimi nataka nimuulize Kanja, yeye sasa aonyeshe ukakamavu, because ameidhinishwa kama the new Inspector General Police. Aonyeshe he can be different. Aonyeshe anajali vile watu wetu waliuawa na risasi ambazo zilitoka kwa bunduki ambazo zilikuwa zamilikiwa na wana polisi. Na bado we now want to tell these people, ile sheria walipitisha kusema majeshi waruhusiwe waingie kwa mitaa. Hiyo sheria bado ipo. Hiyo sheria bado ipo. Lakini walipoona wananchi wanakaribisha wanajeshi wakawambia kaeni, msitoke kwa barracks. Because wanajeshi hawajui kutumia tear gas, hawatumii tear gas, hawapiatui risasi hivyo. Risasi wamekuwa train kufiatulia adui kutoka nchi ya Kenya, sio kuumiza wananchi wa Kenya. Walipoona hiyo wakasema msitoke. Kwa hivyo all these things taken together are clear indication of a dysfunctional government, and we will not allow it. As Kenyans, tutasimama in the gap as opposition, uncompromised. Tumeambiwa leo hapa, uncompromised. And the church, the remnant of the church, to stand in solidarity with our people and make sure that this country remains a democracy. This country will prosper. Nchi hii pamoja na vijana wetu wa Gen Z na millennials na wale wazazi wao, tuko tayari kuokoa nchi yetu. Wangapi mko tayari? Kwa hivyo tukiitisha maandamano tena mtatoka? Wangapi wako tayari kutoka kwa maandamano tena?